na sina temperament ya eneo, lakini wananchi wenyewe ndio wanasema Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka mitano. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Hii interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani? Nikafanyia interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview. Waliondo na hivi baende hivi. Baimu ndutezikuo. That tomorrow the sun will shine. And this is not the end of the matter. Lakini nimeamua hao wengine wanamfanyia interview. Nataka mmoja ajitokeza aliseme alikuwa tayari kuwa president 2022 na akamuondokea Raila kama mimi. Na nikamuondokea kwa roho safi. Wengine walisema oh, sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee. Nataka kuangusha UDA. Mnanielewa? Alafu basi tu bali get kami koko yolo kami. Sina uhusiano hata kama. Mimi ni mtu wa msimamo.